Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo ni mwaka wa pili toka kuasisiwa kwa hii dua ambayo inafanyika hapa kuombea mashehe wetu, mamufti wetu. Sina hakika kama mwaka jana ulikuwepo ama hujakuwepo. Mwaka jana sikuwepo, nilikuwa nje ya nchi. Lakini nadhani ulifuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Umeona kuna tofauti gani mwaka jana na mwaka huu katika mazingira haya ya dua hizi? Kitu kikubwa kinachotofautiana mwaka jana na mwaka huu ni jambo kuwa limeshirikisha watu wengi na kutoka maeneo mengi zaidi. Hicho kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili kikubwa ni namna jumuiya kina mama wa Kiislamu na kamati yao kwa jumla walivyoweza kuiratibu jambo hili na kulifanya liwe katika kiwango bora zaidi. Lakini cha furaha zaidi ni vijana waliosimamia dua, ni vijana mayatima wanaolelewa moja ya vituo vya kulelea mayatima, vijana wenye uwezo mkubwa wa kuomba dua, vijana ambao wako chini ya bareghe. Kwa hiyo sina mashaka dua hii imehitimishwa na kukubaliwa. Dalili ya kwanza ya kukubaliwa dua hii, wakati wa muendelezo wa dua ilinyesha mvua, na katika nyakati 17 Mtume sallam anasema milango ya mbingu inakuwa wazi katika dua ni wakati mvua inanyesha. Sina mashaka dua hii ni mustajaba, Mwenyezi Mungu ameipokea. Kumalizia Dr. Sule, sipigi sana, narusha jiwe tu kwenye mzinga wa nyuki hivi kuelekea uchaguzi mkuu. Nini kauli yako? Kwanza ni waase wa Tanzania. Kuna baadhi ya watu wanatuandalia kuivuruga amani ya nchi, hasa baadhi ya viongozi wa vyama vya kisiasa. Mimi sitaki kutafuna maneno katika hili. Kuna baadhi ya viongozi wa kisiasa wanajaribu kuhamasisha watu maneno ya kijinga, no reform, no election. Kwa mtu yoyote mwenye akili timamu anayetambua thamani ya katiba na sheria mama ya nchi yetu ambayo ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hawezi kusema no reform, no election, kwa sababu uchaguzi ni haki ya kikatiba na sheria mama ya Tanzania ni katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyoandikwa mwaka 77 na kufanyiwa marekebisho mwaka 2004. Hii ndio sheria mama ya nchi, na uchaguzi ni sheria ya kikatiba, ni haki ya kikatiba watu kuchagua na kuchaguliwa. Kwa hiyo anapotokea mtu mmoja au wawili au kikundi cha watu wanaposema hatutaki uchaguzi mpaka hili na hili ni hili lifanyike kwa muda ambao kwa mujibu wa time frame hauwezekani, hawa hawana nia njema na nchi yetu. Na ikumbukwe kwamba hawa wanaotoa kauli za kusema nchi yetu inatakiwa isifanye uchaguzi, bora vurugu zifanywe na kadhalika, hawa wana makazi Ulaya, hawa watoto wao wako Marekani. Huyo anayekwambia mimi leo msifanye uchaguzi tufanye vurugu, watoto wake wako Georgia, watoto wake wanaishi Georgia, wanafanya maisha yao Georgia. Sisi hata nauli ya kutoka Msanga kuja Dar es Salaam hatuna. Unawezaje kuniandaa mimi kuivuruga amani ya mahala ninapoishi wakati wewe unajua kikiwaka ubalozi watakuchukua, kikiwaka una barua ya Umoja wa Mataifa, kikiwaka unajua utakwenda kuishi wapi? Sisi hatuna Tanzania nyingine ya kuishi. Wanawake wa Tanzania hawana Tanzania nyingine ya kuishi ila hii. Wazee wa Tanzania hawana Tanzania nyingine ya kuishi ila hii. Vijana wa Tanzania hawana Tanzania nyingine ya kuishi ila hii. Wazee wa Tanzania hawana Tanzania nyingine ya kuishi ila hii. Sasa mtu mmoja anapotengeneza mazingira ya kubomoa kichaka tunachojihifadhi kwa mvua na jua, na Watanzania mkakikubali, maana yake na nyinyi mnakuwa majuha, na hatuwezi kufuata akili za juha. Yani umekaa kwenye tawi alafu unalikata uanguke nalo, huo ni ujuha, na hakuna Mtanzania mwenye akili timamu anaweza kusema no reform, no election. Uchaguzi ni haki ya Watanzania, tunataka tuchague na kuchaguliwa. Hiki ndio kilichobaki. Kwa mtu yeyote ambaye anakataza au anashawishi watu wasiingie katika uchaguzi, huyo apuuzwe kwa kiasi kikubwa, kwa sababu Tanzania ndio nchi pekee yenye amani kwa sasa.
yani katika East and Central Africa, Tanzania ndio kisiwa na kimbilio la nchi zote hizi. Rwanda wakipata shida wanakuja Tanzania, Uganda wakipata shida wanakuja Tanzania, Kenya wakipata shida wanakuja Tanzania, Kongo wakipata shida wanakuja Tanzania. Ukibomoa Tanzania watu wakaishi wapi? Hatuwezi kufuata watu wanaopata mishahara mikubwa ya wazungu, wana permit vibali vya kuishi katika nchi hizo, na sisi nchi yetu na mahala petu pa maisha ni hapa Tanzania. Kwa ni waase wa Tanzania waendelee kupuuza, tumsikilize kiongozi wa nchi ni mmoja tu, Daktari Samia Suluhu Hassan. Yeye ndio ana uwezo wa kutoa hoja za kimsingi za kuvunja uchaguzi na sio kibaraka wa mzungu yoyote. Tupambane, tuhakikishe nchi yetu inafanya uchaguzi, na sio tuifanye uchaguzi, bora zaidi nchi hii kuikabidhi mikononi mwa CCM walioiwezesha nchi hii kwa kipindi chote kuwa na amani, kwa sababu vyama vingine havitengenezi amani. Ukitaka kuamini hilo, juzi wameanza kuvurugana wenyewe. Watu 55 wametoka wataki chama. Sasa na wale nao ni CCM? Hapana, wale ni vyama vya upinzani, chama cha upinzani, ni viongozi waandamizi. Wanasema huko kuna nuka na kuna waka. Si tulio nje tuseme nini? Aluta continua. 2025 uchaguzi kama kawa, kama dawa. Mtanzania furahia maisha. CCM imekutengenezea miundombinu na maisha bora ya maisha. Asante kwa kunisikiliza. Asante sana.